tuko fiti huku sana manze, tunababia tuna DJ na DJ manze huku DJ Wash. We'll be introducing him in just a few, but right now you can keep, of course, keep on interacting with us at Y254, of course, and we got so much prepared for you. But before we even do anything else, let me introduce, of course, I've got a bunch of a team here. Of course, Inaitua 103. 130. Music Empire. Music Empire. Yes. Mbobobia kweli kwenye hii lugha Kiswahili, inaonekana hivyo. Kiswahili ndiyo lugha. Imetukuza. Mmetokeleza upande gani? Sisi bado tunatokea Komvuria. Yani county number 2. All right. Kwale. To our viewers, what he's just saying, he's from Kwale County, yeah. County number 2. Yes. Anyway, Kiswahili kitukuza now. Utatusaidia katika lugha ya Kiingereza. kidogo tu. Kabisa. Karibuni sana. Asante. DJ Wash. Yes. How are you doing, man? I'm fine. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Have you ever been here? Yes. Yes. Ilikuwa inaitwa nini yoni? Your show. Tulifanya interview very long time ago huko nje. I think Buzz. Kuna kitu is it still there? Yes. Yeah. I think that's the last time I was here. That is about 35 years ago. Hey, okay. Sawa sawa. 5 years ago. Yeah. Sasa kwa hivyo wewe sasa hizi umebobea pia. Kubobea DJing, eh? Kubobea ni fanya nini? Yaani una experience ya kutosha. Yeah. Experience nayo niko nayo. Hadi sasa umeanza. Nimesoma kitu. Nimebobea. Umebobea. Leo wanza na kwamba nisikie Kiswahili. Kweli kweli. Anyway, let me of course get direct and of course kwenu sasa, eh? Yeah. Hako. Hasko. Yeah, ina nini ndio nimeget tuma, eh? Yeah. Hey, yeye yako na papa. Papa Chin. Papa Chin. Na ni kidogo ina urefu kiasi. Ina urefu kiasi. Papa Chin drama by. All right. Yes. So you are the manager of Imagine mazini tatanishi lakini. Mulikaji ni mkapata mazini tatanishi hivi. By the way, kama jina langu mimi nina historia kidogo kwa sababu nikisema Papa Chin, hakuna mtu asiyefahamu nini maana ya papa. Papa ni baba, si ndio? Aha. Chim ni mtoto wangu. Ah. Nina kijana wa miaka 2.5 hivi. Anaitwa Hashim. Hashim. Sasa ni hiyo nickname yake, Chim. So Papa Chim. Drama so, by mimi napenda drama. By the way, yeah. Of course, of course. Tunajua kwako sasa. Yaani Hasko. Hiyo ni kama short form ya jina langu. Full name yenye kwa ID. Jina lako ya ID ni gani? Ninaitwa Hamisi J. Kibarua. Hamisi sio dem? No. Sio dem. Hamisi ni mwanaume. Mwanaume? Yes. Na sina niba anaitangwa hivyo dem. Dem maybe wanamuita mwana Hamisi. Mwana Hamisi ndio dem. Okay. Hamisi ni mwanaume. All right. Sawa sawa basi karibuni sana. Asante so umetandika ngoma kadhaa by now. Yeah. Sample kama gani hivyo? Nimetandika ngoma kadhaa. Yaani ni nyingi by the way lakini kadhaa. Kwa sasa hivi tuko na 2. Mbili moja tayari iliachiliwa tayari kwa YouTube. Uki search kama Hasko wao utanipata pale YouTube na utapata kuna video tuliachia hapo. Alafu hiyo nyingine ndio sasa hivi tuna mikakati yani. Ndio tunapambana nayo wakati tuko jikoni tunaandaa. Probably tunaweza anzia na kakapela kidogo tu tutaandike tu kidogo tu. Kwa sababu nimefanya tu moja. Yenye nimefanya. Kidogo tu. Okay, haina tatizo. Naam. Lips pana, kidevu kisuiti wala siyo kipana. Mzuri mzuri, mzuri supu Santana. Mwembamba mrefu kwenda juu siyo sana. Ajibenu wa juju. Anataka nimbe. Yeah. Bwana. Mko sawa. Swali moja tu kwako. Kwani pia unaimba nani manager wake? By the way kama wewe mtu unashughulika na muziki. Lazima wewe unaujua muziki. Sababu ya mimi kukaa hapa na kumanage Hasko ni kwa sababu mziki naufahamu. Na nimekuwa katika mziki miaka kadhaa. Takriban miaka 7-8. Takriban miaka 7-8. Nimefanya nimewahi kuimba. Pia ni producer vile vile. Lakini kwa sasa hivi nimeamua kujivika jukumu la kumsimamia Hasko katika kazi zake na kuhakikisha zinafika mahali. Ya. Kabisa. Hasko, ulianza lini kuimba? Kitambo lakini sasa unajua kutoka sio eti unaanza tu na kutoka tayari. Leo nilianza tu kitambo. Tayari nilikuwa shule huko. Nilikuwa tayari tunafanya hizi music. Yaani najaribu na tengeneza mashairi zangu.
Unaanza tu na mashairi zako tu. Naishi nayo tu lakini naishi nayo. Si nilikuwa sijajua nipeleke wapi. Kila msanii anakuangalia ile ngoma. Ni ile nafurahia tu pale mwenyewe nikijiimbia. Alafu nikisikia watu wanafanya music kama hivyo. Mi basi nakuta wale yani ni hali ngumu sana mpaka yani nafurahia yani naweza lakini sasa hakuna vile venye naweza pita. Ukweli ni kwamba yani kama ni music kwa sasa hivi yani from last year ndo nilikuwa serious kiasi. From last year? Yeah. So from last year ndo umetoa hizo ngoma mbili ama hizo mbili? Nilikuwa hata sijaanza kutoa lakini but nilitafuta tu mtu wa kuni manage ndo tukampata kwa Pachimu. Ulipata naje? Ni story ndefu kidogo lakini tuifanye fupi. Kuna mwanzilishi kabisa wa 130 Music Empire ambaye anajulikana kwa jina la Rams 254. Huyu mshikaji mimi ndo nilikuwa nafahamiana naye. Kwa sababu alikuwa akisomea mambo ya habari na mimi kuna wakati nilishai kupita kidogo kwenye hizo kusoma soma. Huko alikuwa akija kwangu nikijaribu kuelekezana hivyo taratibu. Ile time akiwa amepumzika yuko nyumbani anapitia editing nini hapo. Nikakutana na jamaa baadaye akaniambia ana wazo la kutengeneza empire ambayo itakuwa mawazo yake ni makubwa by the way kitu ambacho kitakuwa kikubwa ambacho kitaweza kusimamia wasanii. Tukafikiria tukatengeneza 130 Music Empire. Najua unaweza kujiuliza kwa nini 130 Music Empire. Kila kitu kina sababu. Naam. Hiyo 130 Music Empire ni tulijaribu kutafuta jina la hiyo group tuitengeneze tuiteje. Naam. Lakini tukaja na wazo, kuna mmoja alikuwa amevaa saa. Mwingine akasema kwa nini tusifanye ilikuwa ni saa hiyo saa 7:30. So hapo ndo 130 tukatengeneza 130 Music Empire. Jina ikawa hivyo na nashukuru katika muungano wetu tumefanya kitu kizuri. Paka sasa hivi tuna matunda jamaa anaendelea vizuri na bado vizuri vinakuja. Kweli. Yeah. Niulizeje? 130 Empire. Mko a group of people ama ni watu wawili? Before wakati tunaanza tulikuwa wengi kiasi kama group ya watu 8 hivi. Lakini baadaye kwa sababu ya unajua ukitaka kumanage watu lazima umanage wale watu ambao unawaweza. Kabisa. Wale ambao hutawaweza jaribu kupunguza at least uendane na speed maana sasa muziki wetu una speed sana. Kama una speed ukiwa na watu wengi mwisho wa siku unaweza kujipata pabaya. So tulichokifanya tukaangalia wale ambao wako serious. Tukabaki na wawili. Ambao wawili tumebaki nao sasa hivi tuko na mmoja Hasco. Hasco. Tunavozidi kwenda yule wa pili tutakuja tutamtambulisha watu watamfahamu. Kabisa. Iko sasa Hasco anaje kwako pia sasa Niulizaje unapoketi kuandika wimbo. Ni nini kinacho or rather what inspires you? Nini kinachokutia motisha? Kwanza unapoandika nyimbo, naam. Lazima kukue kuna kitu chenye umekifikiria ama kuna kitu chenye umekiona. Bora. Kama katika ngoma yenye nilitengeneza kama venye nilimekuanzia kiasi. Hiyo ni kama kuna demo nilimfeel. Okay sawa. Ukweli ni kwamba yani kuna mtu nilimfeel. Maana inaonekana hiyo hivi. Ikawa hiyo ajui lakini anaanza tu kujua. Inaonekana kwa lazima. Okay. But I mean I support idea nzuri na support. Sawa. Hata hiyo ni poa. Iko vizuri. All right. But ikawa sasa iko na utata kiasi ile kumpata. That's why ndio nikafikiria afadhali kutengeneza ngoma ndio akinisikia angalau kwa ma radio huenda labda pengine ataku nikubalia. Mzendo nikatengeneza ngoma hivyo. Yaani ule katuti ni ukatwa na demo kwa noka chini. Hata siku eti niliachwa. Nikumuona tu na kunifurahisha yani venye yako. Ndio nikaanza kumtengenezea ngoma yani nikaanza kuimba venye yako alafu venye mimi ninafanya. So hata huko tuseme umepata mmoja pia unatandika tu ngoma. Muziki ni hivyo. Muziki ni maisha ambayo tunaishi kwa kifupi. So kama maisha unayoishi kile kitu ambacho unakipitia mara nyingi wanamuziki wengi sana. Ukisikiliza katika nyimbo zao ama mashairi ambao wanatengeneza yana ukweli asilimia 90 ya maisha ambayo wanayapitia. So ukisikia mtu anasema oh si nimekutana na nini hizo vistari hivyo lazima tu kuna sababu. Uweze andika tu kitu ambacho ukifahamu. Na wewe kama manager una ukiangalia wimbo ambao mtu ameuandika before you even produce it unakumefika nini before you even go out umesema uko producer sio? Before you even think about producing the song. Nini naingia kwa akili yako kwa mawazo yako? Kwa sasa hivi tuna tunaangalia zaidi biashara. Biashara. Sasa hivi watu wanaangalia zaidi biashara. Je, nikitengeneza hii ngoma
italeta mazao ama itakuwa imepotea hivi. So tuseme siku hizi ni mazao. Yes. Uh-huh. Na ndio maana unakuta hata nyimbo nyingi sasa hivi ukizisikiza ujumbe ule uliokuwa pale ndani si mzito kama vile ambavyo walifanya wazee wetu kitambo yani. Sisi sasa hivi tumekuwa tunatengeneza mashairi rahisi kabisa, muziki yetu imekuwa very simple. Yaani ukifanya just mtu ana concentrate sana na mdundo, hii ngoma inachezeka club hivyo. Mnapozingatia probably ukikaa chini umeenda kwa manager ukamwambia nataka kufanya hivi na hivi, akakwambia hutafanya. What's the next reaction utafanya? Lazima itakuhit kidogo. Kwa sababu ni venye wewe ulikuwa umefikiria na umeamua kwamba hivi nitaweza. Lakini akija akikwambia hawezi, haiwezi. Lazima lakini bado kama mnaelewana utamkubalia na utajua tu kwamba yeye pia kuna vile venye anajua. So lazima mawazeni ya kuwe karibu ndio mtafanya kitu chenye. Akisema kinaweza tunafanya. Yes, mlisema before tuanze show mlikuwa Tanzania. Yeah. Mlikuwa mnafanya nini Tanzania? Unajua katika mziki, ili ukitaka utambulike kuvuka mipaka ya kimataifa, lazima utoke kidogo nyumbani. Usiwe mtu wa kusema mimi nimekaa hapa inatosha. Hapana. Sisi tumeona tutoke kidogo, tuvuke na sehemu ambayo tunaona ni jirani. Karibu Tanzania, kwa sababu kule tuna marafiki, family nini na watu wengine wapo huko. So tumeenda, idea yetu ilikuwa ni media tour kidogo na kwenda kutambulisha ngoma ambayo ya Bwana Hasco. Tukafanikiwa, tumefanya media tour kule, japokuwa zilikuwa nyingi zikawa zimetuchosha na time tulikuwa nayo ni kidogo. Lakini pia tulipata time ya kwenda studio, tukakutana na producer kule. Tukafanya naye ngoma lakini bado haijaisha. Na inshallah wiki inayokuja. Kweli kweli kweli. Before kabla tujaenda kuzungumzia wimbo ambao unataka kurelease, niko na swali moja kwa One That Music Empire. Yes. Hii ndio club yenu ama ni nini? Mnavaliangaa hivi ama ni nini? Is it One That Empire ama ni nini? Kitu cha kwanza, lazima unaweza kushangaa kwa nini tumevaa socks na open Weather Nairobi bwana inajulikana. Kuna baridi. Sasa hii tuna avoid kidogo hiyo baridi. Miguu at least iwe na joto. Hiyo ndio sababu kubwa. Watu wa Nairobi tuko sawa. Naweza. Sawa, tumekubali. Sisi huku tunaona tuko kuna joto. But then nimependa maisha Nairobi kwa sababu kila mtu yuko speed. Kila mtu yuko kwa. Wakati tunakuja tuko kwa gari, tuliingia asubuhi kama saa moja hivi kumekucha. Tukiwa hapo kunaitwaje? Tunaingia sasa, tunaanza kutafuta hiyo city tuingie town. Airport hapo nyuma hapo. Naona jamaa wako mbio. Yaani kila mtu yuko mbio, unajua. Mombasa tumezoea watu wako taratibu sana. Kwetu huku lazima kila mtu apambane na hali yake. Tuseme hivyo Nairobi. Pambana na hali yako. Na hiyo kila mahali. Kila mahali. Watu wanapambana na hali zao. Lakini huku naona speed kidogo iko tofauti na kwetu. Watu wako mbio sana. By the way, hata sisi kule kwetu kifika, fika ferry mida kama ya saa 10 hivi, saa 9 usiku. Kuna karibia kukucha hivi. Utashangaa. Nimekuja huko nikapata hiyo gidha saa 9 saa 10. Watu wako mbio. Watu wako kati yao. Lakini watu wa pwani kule, si unajua watu wa pwani sisi. All right, kuna ngoma mpya unapanga ku release. Unaishilia lini? Hiyo ngoma mpya. Tuseme ni kwamba tunaiachilia. But video ndo bado. So audio ready iko njama. So audio iko tayari. Iko tayari. Na video hivi tunazungumza. Naam. Usiku tunaingia location. Usiku? Yes. Okay. Tunashoot usiku. After hapo tutatangaza siku gani itaachiwa, kwa sababu unajua tunashirikiana na media na watu wengine ambao wanatusupport. Kwa hiyo tutatoa siku rasmi ya kusema sasa hii ngoma iko tayari, watu wanaweza kuitazama. Probably mkiamua leo ndo mnaenda kufanya video. Leo tunaingia location. Mnaangalia quality gani mnapo do your own videos kwa music? Quality lazima. Quality lazima, na sasa hivi unajua kila kitu unachokifanya. Usikifanye kitu eti nafanya kwa sababu naweza ama kwa sababu watu waone. Lazima uangalie. Tunazungumzia biashara. Unapozungumzia ukiwa una manager, unazungumzia biashara. Na unapozungumzia biashara unazungumzia nini? Pesa. Si ndio? Kama unazungumzia pesa, sisi tunajitahidi kutoa pesa kadri tunavyoweza kutengeneza kitu kizuri, na hatuwezi kukubali kupata quality mbovu. That's why tumetoka Mombasa, tukaja Nairobi. Tumekutana na
director mzuri mkali kabisa ambaye ana kazi ambazo amezifanya zinasifika. Mm-hmm. Tukatizama sisi tukavutiwa tukasema acha na sisi tufanye pamoja naye. Tufanye pamoja na huyu mtu ya. Huyo director ni nani probably we can mention? Anaitwa Ricky huh? Beko. Okay. Yeah, so ndio mnataka kuwa naye leo siku. Yeah, tuko naye leo. Uh-huh. So ukimalizia probably tukimalizia show nataka kuuliza tu swali moja. Mkiamua like leo tunataka kuangalia the next few years. Mm-hmm. Can you just paint a picture mtu umetu venye mnaona in the next 2 to 3 years mtakuaje nini? Eh, hey, bwana. Mtakuaje utaonaje? Nitaona vizuri tu. Aha. Mhm. Itakuwa vizuri kama tutakuwa tume work poa. Naam. Na tutakuwa tu yani tuseme tunaleta mazao, kitoshe pia itakuwa tumepanda. Sijui kama unanielewa. Mazao ndio sikia tu mazao, manager mazao tu usilonge zinaenda profit. Yeah, profit. Sasa hapo itakuwa ni vizuri yani tutafurahi kwa kweli. Uh-huh. Mimi kama msanii nitafurahi na I think manager pia atakuwa ako sawa. So tukimaliza nataka unifanyie kapela song yenye unataka kurelease. Kiasi tu watu wa ati inataka kuachilia, inataka kunini kufanya video hapo. Ndio ngoma inaitwa Mariha, si ndio? Ma? Yeah. Mariha. Mariha. Yeah. Oh, Mariha. Yeah. Mbona ukaita Mariha? Hiyo ni kazi yake msanii. Okay. Sasa ndio nikauliza mbona ukaita Mariha? Niliita Mariha kwa sababu moja. Kwanza, yani kwa kweli ni kama ile tu ya kwanza, lakini baadaye hapa mwisho nikaja nikaelezea kwamba yule mtu ninataka kumuoa. Yaani akinikubalia, naona si nitamuoa. Ah, tena kitu basi tumalize show. Ndio maana nikaita Mariha. Uh-huh. I want to Mariha. Uh-huh. Nimejigonga gonga. Ah, I want to Mariha. Nimejigonga gonga. Kati ya kusuka kunyoa nimechagua moja. Nimekuwa singu paka inaboa. Nishachoka kungoja. All right. That has been really amazing. Kulingana vile nimeget from Hasco. Yeah. Amechoka kukua single. Amechoka yake yote. I don't know how about you probably. Kama wewe ni Hasco pia umechoka na kukua single. Let him to tuone mm-hmm. Situation itakuwa. Anyway, many thanks for keeping it to 254. My name is Karanja Alex. You can keep on of course interacting with us on our social media platforms at 254. This is Social Friday. Tunasema ngalio tukue kujiachilia. Joy is coming up with another interview. Please don't go anywhere. Keep it locked. 254.